Nguo katika nguo nguo hizi. Nguo za pepe kale mmechukua kabisa hii nguo ya pepe kale. Basi lazima kwa nguo ya nguo. Nguo kali kama hii. Nguo gani bwana, nguo mbaya bwana hii. Mimi kwanza watu mekulazimisha ununue. Haya ni mambo ya kidunia. Nilikuwa naomba tuonane hapa kesho. Nijue jinsi gani ya kuweza kuwasaidia. Mganga kutoka simu yangu. Mama nakwambiaje? Yaani sisi hapa tulivyo hapa tutakuwa tuna magundu, tuna mikosi, yani tuna misukosuko mambo kibao. Huyu mganga anatufaa huyu. Chukua namba yake tupige twende. Nikwambie kitu, huyu mganga anatufaa mabisha yetu tafaita vizuri. Umeona alivyoandika hapa biashara, siju mapenzi, siju bahati. Unajua nini ni nyota yenu imefukiwa na tope. Nimchapu jamani wangu, mimi hata sielewi hata sisi tunafanyaje. Sasa ona, sasa biashara yetu yenyewe yote imeshaenda. Na biashara kumbe tumesahau. Na biashara kumbe tumesahau. Ujue kama tulimwachia pale wewe si ndio uko na mshawishi. Mganga, sijui kitu gani haya. Tunaishije?